Tunasema tunashukuru also viongozi wote wa Kanu ambaye wako tayari kukaribisha party leader yetu Gideon Moi akuje hapa nyumbani Nandi na atembee na uhuru. Hakuna mtu amesema amezuia yeye kukuja Nandi. He has the authority to come. I don't know why we look as if we are not ready for it. Kwa hivyo tunasema party leader yetu Gideon Moi karibuni hapa nyumbani hapa Nandi. Boy, awal Nandi amwe guni.